في فرحة العيد أطوي في الحشا ألمي وأعيش رسادة في الأرجاء ملء فمي في العيد أجمع حزنا بعده أمل ورغم جرحي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Naufar Kibwana Kibarabara, natokea Arusha Tanzania. Natoa salamu zangu zaidi kwa babu zangu na bibi zangu na mama wadogo zangu, Manhaj TV, Quran na Sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Allahu akbar, Allah.